Ijumaa hii ndani ya Kungwi. Kuna baadhi ya watu wanapenda kuiga mpaka wanaturufu ada. Hayo maswala yapo, yani kila mahali sasa hivi, kila mahali, kila kona yapo, sio vijijini, sio mijini. Yapo watu wana act maisha ambayo sio ya kwao. Na kuna wengine wanaiga kunywa pombe, kuvuta bangi wakiona ni ujanja. Ndugu yangu, sio ujanja, ni ujinga huo. Na hasa kwenye mitandao ya kijamii, wadada kazi kujibinua migongo, tafikiri labda amekatika tindi za mgongo. Kitu gani? Kashda za Kungwi. Kila Jumanne na Ijumaa on Wasafi TV.